Mheshimiwa Raila hata kama tunamheshimu, akija hapa atatuambia lipi jipya ambalo sisi hajatuambia. Aliyetuacha Misri na safari ya Kanani, akatengeza dau ndogo ili mamba wasimuone, akakata kona akafika yeye Kanani, yuanua maziwa na asali. Sisi anatuacha Kanani. Leo yuko ndani ya msabweni, jamani, uso aliambiwa usimenyele uwe na haya. Alituacha ghafula. Leo amerudi. Joho anatoka huko, anakuja kupiga kifua kumtukana Mvurya. Watu wa Kwale mmetufisha nguo sana sisi. Mimi nilikuwa kibaraka kikubwa sana cha ODM na Ali Hassan Joho. Lakini nataka niseme mimi kama Wakristo wanavyoimba ya kwamba nyumba ile Bwana amenitoa, nyumba ile Bwana amenitoa. Nataka niwaambie nilikuja pale kwa itoje gavana kule pale baraza, sijui baraza grounds, baraza park. Nilisema mimi mpaka nikapata hiyo brand ya kwamba itachumwa ni mama kiuno. Kwa sababu gani? Joho hana ajenda kasi kuangalia viuno, tuweke muziki sisi baba. Tuateza na yeye ateke pale. Tulipomaliza tukamtukana Mvurya. Lakini watu wa Kwale wakatuangalia wakasema, nyinyi chezeni mumalize, shikeni ndia mwende zenu, huku tutachagua wenyewe. Na leo niko na Mvurya na namvulia kofia. Watu wanasema usilolijua ni usiku wa giza. Kumbe kulikuwa kuna kiongozi ambaye ataipahadhi hii Pwani. Yani elimu kwanza, elimu Kenya nzima katika magavana wote, number 1 ni Salim Mvurya. Poli ilipofanya performance ya magavana, gavana wenu hapa alikuwa namba 2 Kenya nzima, hivyo kosi ni number 1. Leo gavana Joho natoka huko, akija hapa yeye ni number 39. Kwa performance yeye namba 39. Labda kama angeuliza mtu anayeweza kujua chakacha angekuwa yeye number 1. Lakini watu wakawa wanauliza nini? Maendeleo. Akifuatwa na gavana wangu naye jana alikuwa huko, gavana Masoni Kingi number 42. Alafu wanakuja hapa wanaanza kuzungumza maneno ya kwamba sisi tulikuwa tunataka kuja huku, gavana Mvurya hataki. Gavana jana alisoma message nilikuwepo aliyotumiwa na gavana Amason Jeffa Kingi ya kwamba nataka kuja huko Msambweni nifanyie kampeni kandidati wangu. Gavana akamwambia, na yeye akamwandikia akamwambia, karibu ndugu, ila huku tuna siasa za Kiarabu. Gavana huyu ananijua mimi na nyote, ikiwa ni matusi mimi ndo manufacturer hapa. Wale wengine ni distributors, mimi ndo mwenyewe. Lakini kwa sababu ya heshima ya gavana na anavyotupa mwelekeo, tumesema sisi hatutakuwa na matusi, tutamfuata kama alivyo. Manako ukienda kwa Waromu unafanya chenye Mromu anafanya. Hapo peke yake gavana, lakini ungeniachilia my friend wangeoga. Kwa hivyo kwa heshima yake tumejikaza. Na nyinyi watu wa Msambweni na watu wa Gombato, nilimwangalia, mmesikia tu sauti, mimi nilimwangalia macho Leboga akimwambia huyu gavana, shame on him. Jitu nilitoa kama hivi nikamuuliza, akajiuliza, kwani huyu alikuwa memba wa Kaya Bombo? Nikamwangalia tena nikasema, ama huyo anaweza kuwa, ama sina uhakika, lakini anaweza kuwa mmeza bangi na tembe zake. Kwa sababu jitu alitoa kama hivi amtukana Mvurya. Alafu anasema akipata 2022 yale atakayoyafanya mtayaona nyinyi kina mama. Hiki wakati huo wa 2022 raha mtaumia nyinyi. Mtaumia dada zangu, baba zangu, lindani wake zenu hawa. Cha mnamfanya, lindeni kabisa watu wenu. Sasa washajua ground ishaenda, wamesema wamwita Raila Odinga kuja kupeana backup. Hii kwa ile county nataka niwaambie, kulingana na mimi na utafiti wangu, kwa county huchagua viongozi. Na nataka niamini ya kwamba Dori alichaguliwa kama kiongozi, because kama Kwale ni ngome ya ODM, Gavana Mvurya ni wa Jubilee, huyu mwashetani ni wa Jubilee, Tandaza pale ni wa NC. Kwa hivyo nafikiri hapa sisi tunachagua viongozi. Kazi iliyofanywa na Dori mkimpa boga, kazi zote kazitupilia mbali za Dori. Ikiwa ilikuwa amejenga shule haijaisha, itatupwa. Ikiwa ametengeza barabara haijaisha, boga atatupa. Komiti yake ataivunja. Itamchukua tena miezi mitatu minne kutengeneza komiti. Lakini mkimpa boga, mkimpa feswa, atakuwa akimaliza tu Januari, pesa za basa lizaendelea kutoka. Manake komiti iko tayari. Governor, tunakushukuru, tunakuheshimu, tunakuenzi, umetuenua Pwani hii. Haya, tunakutambua uwepo wa governor mtarajiwa wa Mombasa, ambaye amefika na jichopevu mwenyewe, jichopevu naye ameingia ndani ya uwanja. Haya, watatuweza kweli hata wakiungana? Niwaambie, mnaona hii timu hii ikiongozwa na Salim Mvurya, hii ndio timu ya ukombozi wa Pwani. Mnaiona mahamiani, ndugu zangu Wagombata, Wagombata. Ukombozi wa Pwani ukiongozwa na mheshimiwa Gavana Mvurya na viongozi wote walioko hapa, ni safari ya kuikomboa Pwani. Na tukisema Pwani hatusemi Mmejikenda, tunasema Mjaluo wa Pwani ni Mpwani, Mkikuyu wa Pwani ni Mpwani, Mkamba wa Pwani ni Mpwani, na Mkisii wa Pwani ni Mpwani. Kila mtu wa Pwani ni Mpwani. Jeffa Kingi asije hapa akawadanganya. Natoka Kilifi mimi. Kule ndiko watu huuza figo ili wende wakasome. Mara ya pili leo ninazunguka na Mvurya yupeana cheki kwa watoto wa shule. Miaka 10 ijayo mimi nataka niwaambie, sisi tutakuwa tunaandika watu kutoka Kwale County. Kwa sababu kule kwetu watu hawasomi, magavana hawaonekani, pesa zote wameinvest kwa wasanii wa Tanzania na Amerika. Na baya sijui nani alimwambia Joho hajua kuteza. Hana lolote, hata kuteza pia hajui. Yaki kapa ni wa miguu tu, kambe wa mkaruka chura chura. Kwa nini invest pesa zote kwa wasanii na yeye mwenyewe hata ngoma hasijui? Nataka niwaambie, akisimama mumwangalie kama yuwazungumza, miguu haikai iko hivi. Ukiulizwa manake nini mtajibu nyinyi. Kwa hivyo mimi sitaki kuchukua muda.